Mheshimiwa Rais, tunaungana na wanaruvuma kukaribisha sana hapa Ruvuma. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha katika kukagua ukarabati mkubwa wa kiwanja hiki cha Songea. Kiwanja ambacho Mheshimiwa Rais kilijengwa mwaka 1973, lakini kwa kufahamu mahitaji ya wanaruvuma, Mheshimiwa Rais, serikali yako imetoa bilioni 40.873 kwa ajili ya kufanya maboresho makubwa. Tunakushukuru kwa heshima uliotupa ya kuja kukagua majenzi ya uwanja ambao umekamilika kwa 100%. Mheshimiwa Rais, baada ya kukamilika kwa uwanja huu kwa bilioni 40.87 ambazo ulitupatia Wizara ya Ujenzi kujenga, sasa hivi wanaruvuma wanaweza kusafiri maeneo ya nchi yetu na nje ya nchi, kwa sababu kwa kazi nzuri ambayo umeifanya kupitia Wizara ya Uchukuzi, ndege 16 ambazo tayari zimeshanunuliwa, sasa hivi ATC inakuja hapa mara 3 kwa wiki. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa uwanja huu ni mashirikiano kati ya Wizara ya Ujenzi na Wizara ya Uchukuzi. Kwa miongoni mwetu hapa tunaye Mheshimiwa Kienzile, naibu waziri wa uchukuzi, na makatibu wakuu na watendaji wakuu, mtendaji mkuu wa TANROADS pamoja na mtendaji mkuu wa TAA, ambao nitawapa nafasi kwa ufupi waweze kuelezea upande wa technical katika ujenzi wa uwanja. Mheshimiwa Rais, wizara tunakushukuru sana kwa mabilioni haya ambayo umetupatia. Sasa tunaona pamoja na kazi nzuri ambayo inaendelea ya ujenzi wa mabarabara ya kuunganisha mkoa wa Ruvuma, lakini serikali unayoiongoza awamu ya sita imewawezesha wanaruvuma kuweza kupata usafiri wa uhakika wa ndege ambazo zinakuja hapa mara 3. Mheshimiwa Rais, uwanja huu ni uwanja mmojawapo kati ya viwanja vya kimkakati katika mpango wa muda mrefu wa taifa wa kuwa na viwanja vya ndege, na katika utekelezaji wa mradi huu ulianza miaka takriban 14 iliyopita chini ya mpango wa viwanja 11, na uwanja wa Songea ukiwa mmojawapo, na hali yake ilikuwa mbaya kiasi kwamba ilikuwa kama haulikuwa hautumiki kwa kiwango kile kinachotakiwa. Kwa hiyo kabla ya ujenzi, eneo la marukio yani runway ilikuwa kwenye hali hii, lakini hivi sasa Mheshimiwa Rais, uwanja umefanyiwa ukarabati mkubwa, runway yani eneo la makimbilio limekuwa kwenye hali hii hapa. Hapo mwanzoni urefu wa uwanja ulikuwa ni mita 1625, lakini sasa hivi umeongezwa urefu na umefikia mita 1860 ili kuwezesha ndege ya Q400 kuweza kushuka kwa usalama. Vile vile eneo la kupaki ndege yani apron, maegesho lilikuwa kwenye hali mbaya sana, lami ilibanduka yote, lakini si hivi sasa. Hapo nyuma tumejenga apron nyingine mpya ambayo iko kwenye kiwango hiki na inaweza ikapaki ndege Q400 nne pamoja na ndege ndogo zile caravan 3. Kwa hiyo uwezo ni mkubwa wa uwanja, na terminal building itakapokamilika inaweza itachukua watu 145 kwa wakati mmoja. Hii Mheshimiwa Rais ndio jengo la kuongozea abiria lililojengwa miaka 40 iliyopita. Sasa hivi limebomolewa, liko hapo nyuma, na hili ni jengo jipya ambalo liko hapo nyuma Mheshimiwa Rais, ambalo ndio limekamilika na tuko katika hatua za mwisho. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hii ni tukuonyesha ramani ya namna ambavyo ujenzi wa maeneo ya makimbilio ya ndege yani runway pamoja na barabara ya maungio taxiway kwenda kwenye eneo la maegesho na maeneo ya tutakapojenga jengo la abiria kubwa lingine huko, ambao ni mipango ya hivi karibuni, tutaianza kwa haraka zaidi. Kufuatia uboreshaji uliofanyika wa kiwanja, matarajio yetu ni kwamba idadi ya abiria wataongezeka kwa kiasi kikubwa. Kwa maana hiyo, kwa hali ilivyo sasa, tunaboresha jengo hili la
kupokea abiria ambao liko pale nyuma yako pale, na kwa baadaye malengo ni kuweka katika viwango vya juu kama ilivyo Songwe na Arusha. Hii itakuwa ni kwa dharura, kwa sababu tunaamini kwamba traffic itaongezeka kwa kiasi kikubwa. Lakini pia uwanja kwa kuwa utakuwa unapokea ndege usiku na mchana, tunategemea pia idadi ya abiria itaongezeka. Kwa sababu takwimu inaonyesha sasa hivi ni kwamba kutokea mwaka 2021 kulikuwa kuna abiria 3,900. Tunapozungumza mpaka sasa hivi abiria 19,620. Hii kuonyesha kwamba going forward kwamba abiria watazidi kuongezeka, na tunaamini chachu za maendeleo zilizopo Songea zitavutia wawekezaji wengi kuja mbele ya Songea. Asante sana Mheshimiwa Rais.